Baby, unaangalia nini? Baby, nenda ukatubu. Na usipotubu, utaendelea kuteseka, utaendelea kuteseka. Shtuka hivyo. Hapana. Hapana nini? Una shida gani? Mimi niko sawa tu. Uko sawa? Hivi uko sawa unaniacha ndani, unakuja kusimama nje afu unaniambia uko sawa? Na bado unakuja hapa na kugusa unashtuka unaniambia uko sawa? Mpenzi wangu wewe. Kwa leo naomba uniache tu. Nikuache ukiwa na maana gani? Sina maana mbaya. Ukweli kilichonikuta na hata hisia kufanya mapenzi sina. Baby, ngoja kwanza. Haunipendi? Nakupenda. Una hisia na mimi, si ndio? Na hisia na wewe, kwa nini usiniambie? Una hisia na mimi, unaniachaje ndani unakuja kukaa nje? Mpenzi wangu, nakupenda sana mpenzi wangu. Nakusamini sana. Nakujali sana. Kuna mwanamume anakosea kwa mwanamke. Lakini wakati mwingine hisia zinapotea. Hivi unichukuliaje? Unichukuliaje mimi? Ebe. Yaani ninatoka nyumbani na kuja kwa ajili yako, afu nafika hapo ananiambia nichukue vitu vyangu niende nyumbani. Mbona utakunielewa? Unataka nikueleweje? Nakupenda, ndio maana nauliza hivi vitu vyote. Unanipenda mimi? Ndio nakupenda. Basi naomba unisikilize ninachokizungumza. Kama unanipenda naomba unisikize na mimi ninachokizungumza. Na hata mimi pia nakupenda sana. Nakupenda sana Happy. Yaani kwa leo nimeshindwa, siwezi. Jamani uwezi nini jamani? Usinifanyie hivyo basi. Nakuhitaji, nakupenda. Kwa nini unifanyie hivyo? Najua unanipenda. Najua unanipenda sana. Na najua unanisamini sana. Hata mimi pia Happy nakupenda sana. Nakusamini sana. Lakini nakuomba. Naomba unisikize mimi mwanamume naongea. Ninakuomba please niko chini ya miguu yako. Ninaomba uende tu. Hii sio haki kabisa nakwambia. Sikutegemea kama unaweza kunifanyia hivi mimi. Nimeacha kazi zangu huko. Nakuja kwa ajili yako afu unaniambia tu niende nyumbani. Sijapenda hiki unachonifanyia. Yaani sijapenda kabisa. Yaani sijapenda nakwambia. Nimechoka na haya mambo bwana. Nimekuambia siwezi. Waye. Si? Hivi yo umeniita ndo wengi? Hani subilisha nishalelevu, yani mpaka sasa hivi nikiangalia laka laka kama sio dakika 30. Basi itakuwa kama dakika 20 10 na ngapi 15 17 hivi. Ni kweli. Mimi labda niende kwenye pointi. Mimi ndugu yangu, wenzangu wanaishi katika dunia wanaifurahia. Lakini mimi dunia siifurahii. Hakuna kitu chochote ninachofurahia katika dunia. Tome ndo yangu la haula. Yaani wakati mwingine mimi nakata tamaa kabisa. La lazima. Usije ukarudia kuongea hiyo kauli ya kusema dunia huifurahii wewe. Asa mimi nitafurahia na kitu gani? Kuna mtu anaitwa Israeli. Eh? Anaweza kama amekaa mwezi wake na kulala kasusu katulia kapoa. Wewe wanchokoza. Yaani ufurahi dunia akija kikuchukua. Sio kama namchukua. Utalaumu. Bwana mimi nikwambie tu kweli. Mimi bwana kila ninapokaa hivi ndio mimi kuna jambo ambalo huwa linatokea. Nao mauzauza yanaponitokea. Kuna kauli ambayo hilo uzauza likinitokea kuna kauli ambayo linasema huwa anasema nenda. Wewe ushaanza kuwa kichaa. Nenda kama sio kichaa ushaanza kuwa mwehu. Unasikia? Unasikia nini wewe? Unaniambia mimi wewe unasikia kitu gani? Tena nzuri kabisa. Kipi wewe unasikia wewe? Mimi ambacho sikisiki. Nenda ukatu. Nini? Na usiku. Mimi nasikia miti ya unguluma tu. Nasikia upepo tu. Wale wa kawaida. Wewe. Hii. Uvivi. Huyo vipi?
nini huyu? Nisikie kitu ambacho mimi sikisikii. Huyu ndo dalili za uchizi na utaila. Lakini leo kajikaza mtu mzima hapa. Una zalau zalau kanichiza leto wazo kwenye msiba. Wasikia makofi ujue yanapotokea. Kimbia nini? Na sijaona chochote pale. Wala sijaona mtu wala nte mjinga kweli ya akili yangu. Come to me. Wewe mjinga. Wewe tulia. Wewe kweli kabisa. Uko serious wantoa maradhoni? Mimi mtu mzima na akili zangu? Wanifanya mimi mpaka safari yangu niipite? Unajua nimekimbia mpaka nimepita nilipokuwa naenda? Unajua hiyo? Bara mimi sasa sijui chochote. Sasa kwa nini ulinikimbiza? Bila kuona kitu wala kusikia kitu, kitu gani umekiona? Mimi sikumbuki chochote. Kuna mtu alifunua ngozi? Haiba. Mnomboniache. Hey tutu! Nakwambiaje? Wewe mpaka utaniambie uliona kitu gani mpaka mukanikimbiza marathoni mjinga wewe.